kwa wakati tuliokuwa nao. Ndio. Kwa hiyo ilitarajiwa safari yetu hii tuambatane na katibu mkuu, tumeanzia Amani, uwanja wa Amani, uwanja vya nje vile, pale ambapo nje watu wanachonga pale. Pale tunataka kujenga swimming pool, Amani tunataka kuweka. Lakini hukujitambulisha mwenzangu mimi. Haina shida. Mimi naitwa Elias Pakacha Haji. Ndio. Ni nadhani kama ya 4 au ya 5, bahati nzuri nimechaguliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya mipango, sera na utafiti. Ndio. Wizara ya Ardhi na Maendeleo. Ndio. Kwa hiyo kwa sasa nipo kwa niaba ya Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, nikimwakilisha kamishna wa idara ya michezo. Ndio. Sawa eh? Ishu yangu mkurugenzi ni moja tu. Naam. Kwa nini usitoe taarifa kwa mamlaka zifuatazo? Nakubali. Moja, mkuu wa wilaya. Ndiyo. Pili, mkuu wa mkoa. Ndiyo. Tatu, sheha. Nakubali. Nungwi kuna migogoro ya ardhi sana. Kila siku tunasuluhisha migogoro. Ndiyo. Hapa tunasuluhisha mgogoro. Ndiyo. Migogoro hiyo inasababishwa na Wizara ya Ardhi. Ndiyo. Sio yote, lakini ukiangalia mingi inasababishwa na Wizara ya Ardhi. Na nishawahi kumwambia hata Mheshimiwa Rais, mimi nikimkuta mtu wa ardhi anakuja katika wilaya sina taarifa, nitamweka mahabusu. Kwa hiyo mimi mkurugenzi naanza na wewe. Kuweka mahabusu. Naanza na wewe. Na naomba kwanza unielewe. Mkurugenzi. Vinginevyo. No. Chifu, wa wilaya na kuheshimu sana. Ulipaswa wewe unipigie mimi taarifa. Unipe mimi taarifa. Sikiliza. Ulipaswa wewe umpigie simu mkuu wa mkoa. Ndiyo. Ulipaswa unipigie mimi. Ndiyo. Walipaswa masheha wawe na taarifa. Ndiyo. Sisi sote hatuna taarifa. Halafu huku mtu anakuja anakuambia tena mpaka unamkuta tu ninapima. Ndiyo. Sasa mimi niko tayari nilaumiwe. Ndiyo. Kwa kuniweka mahabusu. Niko tayari? Ndiyo. Nilaumiwe. Ndiyo. Niko tayari? Ndiyo. Nilaumiwe. Ili siku ya pili heshima ifanyaje ipatikane. Ndio. Bahati nzuri wewe ni mteule wa rais. Si umeteuliwa na Mheshimiwa Rais? Ndio. Na labda nikupe taarifa. Kwa sababu hii hatuheshimiani. Ndio. Sasa tukutaneni pale polisi. No. Ili tuzungumze tuelewane. Hapa tuna wananchi hapa, sio? Na mimi hapa nimekuja kwa kazi maalum. Kwa hiyo hili zoezi kwanza lisiendelee, liondoke. Ndiyo. Tuende pale polisi tukaelewane pale. Ndiyo. Tukishakuelewana pale, zoezi litaendelea. Haina shida. Sisi tumeelewana vizuri? Sheha, unanisikia ninavyomwambia? Haina shida. Na hii nimeshamwambia hata Mheshimiwa Waziri wenu kwamba kuna vitu vinaendelea huku, watu wanatoa yani vibali katika wilaya kaskazini, watu Ndiyo. Wanatoa vibali vya muziki. Umeelewa vizuri? Baadaye tunalaumiwa. Sawa. Haiwezekani. Kamishna. Kamishna gani?